Unajua makosa yako? Kusema kweli mimi sijui makosa yangu. Najua sasa hata nikasema makosa, unaweza kuta nimesema makosa ambaye labda wewe hujaniandikia. Unaona? Wewe unakaa wewe ni mtu wa heshima bana. Lazima uko unachua makosa yako. Mimi kusema ukweli, labda uniambie. Lakini mahali niko mimi, mimi mahali niko najiomba msamaha. Wapi driving license? Ndiyo nasema kusema ukweli mkubwa, ni vizuri kusema ukweli. Driving license iko wapi? Unajua Biblia inasema, say the truth and the truth shall set you free. Mahali niko nimejiomba na nimesema ukweli ofisa. Wapi driving license? Nimesikia hiyo Biblia hiyo masomo yote nimesikia. Wapi driving license yako? Hiyo sina kusema ukweli. Hauna? Sijabeba. Si nimechua wewe unachua makosa yako. Unachua sisi polisi tunaanga tu vile mtu anaendesha. Na nakubali. Na tunachua tu anachua makosa yake. Na nashukuru. Anajaribu kuepaepa hivi namna hii anachua makosa yake. Na nashukuru hata ile kazi mnafanya. Sasa fanya hivi. Fungua bell tukuje hivi. Tuongee. Mkubwa atatujamaliza. Tuongee. Tujue kama tuenda kwa station. Ama station ndio itakuja kwako. Sawa. Lakini nimesema nimejiomba. Hiyo maneno ya Biblia nimesikia. Shuka. Unajua kama tuna station kama kwa. Kuja. Wasikuone. Sasa sababu una driving license. Mtu sasa tuenda kwa station. Hakuna haja ifike hapo. Hakuna haja ifike hapo. Hakuna haja ifike hapo. Na mimi najiomba pangu mwenyewe. Na wewe ndiye askari wa kwanza. Tangu maisha yangu yote hapa kuendesha gari ambaye nimeambia ukweli. Na unaona mali inatoka ni pande ya mashamba. Tuende kwa station. Driving license. Ingia hapo. Kama una driving license tuende kwa station. By the way, wacha mambo ya Biblia. Unasikia sasa umeanza kutaja David nini. Lakini hapo tuende kwa station. Ninajiongelea mimi. Kusema ukweli. You must be a law abiding citizen. Ingia hapo tuende. Sijakataa ofisa. Kama una driving license tuende kwa station. Sija kusema ukweli. Tuende kwa station. Ingia hapo. Ofisa najiomba mimi mali. Ushajiomba lakini una driving license. So we go to the police station. Lakini si unanielewa. Tunaongea kama wanaume. Wewe unanielewa, mimi nakuelewa. Tunaongea kama wa Kenya. Uko na ngapi hapo? Labda nikupe 200 nyuma na mbele ndio niko nayo. 200? 200 pekee. Hiyo labda upatie UCS. Na wewe ndio askari ambaye nitakuwa nimepatia pesa mingi katika maisha yangu, lakini mimi huwa sipeani hiyo vitu. Na unaweza kuwa pasta mzuri. Ni kweli. Lakini mambo ya mahubiri ni kwa kanisa. Unajua. Hapa ni either ucheze kama wewe ama tuende kwa station. Na ndio ninacheza kama mimi na 200. 200 haiwezi na hii corona na hii deni ya China tuko nayo. Lakini mkubwa unaelewa. Hapana, siwezi to 200. Ila 200 ama tuende kwa station. Hakuna haja. Hauna driving license na unaendesha gari kubwa. Hakuna haja ifike hapo. Gari yenyewe sio. Tuende kwa station. Kama una driving gari yenyewe. Mkubwa nielewe. Kama una gari yenyewe sio yangu, nimeomba kina mbogo. Si lazima basi uko na driving license. Naenda mahali. Hapana, tuende. Mimi 200 ni madharau. Mtu mkubwa kama mimi na uko na gari kubwa. Hakuna haja ifike hapo. Hata akina nani hapa, wamali wananishikaga na nawapatia hata. 200 tutalipa deni ya China lini? Niko na hiyo. Wewe acha ujinga wewe. Toa pesa mzuri 200 mimi. Sina hiyo. Driving license hata wewe unaweza sasa. Sisi ndamlipa ngapi kwa hiyo 200 hata wewe? Hata wewe kwa unapiga hesabu. Gari kubwa alafu unaendesha una driving license unanipatia 200. Si hata ndio hii driving license yangu. Na nilika na unajua nilitoka mama akaniambia shika jacket. Aki Mungu abariki wa mama. Ndio hii driving. Sasa hii hapana. Hii hatutaguza. Sababu si makosa yangu ilikuwa driving license. Na ndio hii nimekuonesha.
sifai kukupatia kitu yoyote. Hata ike expire. Dio hii ni merinew. Ah, hata Mungu wabariki bibi yangu. Tuseme hivi. Makosa ni yangu. Makosa ni yangu. Wewe hauna makosa. Unajua si vizuri. Unajua hata niwaambie. Na unajua ningepoteza hiyo 200 yangu. Ni Mungu ni nani? Mungu wabariki wa mama. Mungu leta ni kweli. Baraka inisome ni wewe. Inaelewa. Unajua ukifai kusimamisha gari kubwa. Na tunaambia yangu hata na ukie. Na wewe gari kubwa usisimamishe. Na wewe umenikibiza. Pole sana, Nitakusamea. Na unajua Biblia inasema unafaa kusamea mtu 70 times 7. Na nilikwambia mara ya kwanza wewe unisamee ukakataa. Lakini Mungu ni nani? Yo yo driving license. 70 times 7 ni 490. Na bado sijakushika 489. Si ndio niyo naelewa. Hata kusamea ni Mungu abariki bibi yangu sana. Si. Hapana. Hata haya unajua sheria inasema kama umeshikwa na makosa ni sawa. Jua hata mimi hogo sipi. Wewe nipatie driving license. Safadhali get kwa hiyo. Hapana si okay mia hiyo mia. Afadhali okay mia. Okay mia basi. Okay 50 basi. Wewe ulikataa. Okay. Ai hapana. Unajua nimekupatia 200 na wewe ukakataa. Mgupa hata 50. Afadhali wewe ungekubaa hapana. 50. See, Biblia inasema 70 times 7. Na nimekushika tu mara moja. Na hiyo ilikuwa inasema hiyo wakati. Na nilikuwa nikupatie pesa yangu wewe. Mbili. Mkupa. Hapana, ofisa asante. Mkupa. Asante sana. Mkupa. Wewe ulikataa kuchukua 200. Si unipe lift pass. Hapana wewe. Si unipe lift kwa. Utajibaba wewe utajipanga. Na wewe. Nipe hata 50. Hapana. Okay. Okay, leta hiyo 200 basi. Okay, 50. Oh my God. Yata nikikimbisha siwezi shika.